kwa njia ambayo haifai, aliweza kuachiliwa na polisi wakaweza kusema kwamba hiyo ilikuwa mistaken identity. Na inawezekana kwamba usijulikane wewe ni nani, kwa sababu hata mimi kuna watu unifananisha na mwingine. Kwa mfano kuna mbunge mwenzangu anaitwa Martin Pepela, watu ufikiri ni mimi na yeye. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kukubali kwamba liweza kutendeka. Na kwa hivyo wanahabari, tungependa kutoa kauli kama serikali, tuko tayari kuzungumziana na nyinyi tuweze kuona kwamba mnafanya kazi yenu ipasavyo kwa njia ya uhuru na bila kuegemea upande wote mwingine. Na pia tuseme kwamba tafadhali wa Kenya, hata hii mambo ya kule Kware, sasa hivi kulingana na takwimu za polisi ni watu 10 ambao wameweza kupatikana, na wote ni akina mama ama kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo ni mambo ya femicide, ni mauaji ya femicide, mauaji ya kijinsia. Na wacha wale ambao wanafanya upelelezi, polisi na DCI, waweze kufanya kazi yao bila ya sisi kuweka kile ambacho hakiko, hususan kwa jambo zima tu hili ambalo ni la ugaidi na uhuni mkubwa sana ambao umetokana na mauaji yale. Na niseme kwamba pia kuna watu wanauliza masuala ya dialogue, na ndio nimesisitizia kabisa hapo kusema kwamba tuweze kuwa na mazungumzo katika njia awayo yoyote katika manyumbani wetu. Na nipende kuambia Wakenya tuwe watu wazalendo. Hii ni inchi ambayo ni ya maajabu, inchi ambayo ina rutuba, inchi ambayo ndiyo ya kwanza bara la Afrika kuwekezwa foreign direct investment, inchi ambayo shilingi yetu imeendelea kunawiri zaidi, inchi ambayo watalii wanaendelea kuja kwa sababu tumefungua milango yetu, inchi ambayo ndio na uchumi mkubwa zaidi katika kanda la Afrika Mashariki, na inaorodheka kama nambari 3 na 4 hapo hivyo katika kusini kwa jangwa la Sahara. Kwa hivyo ningependa kuambia Wakenya tuna inchi ambayo ni nzuri, na ukiangalia hata majirani wetu wengine walipoacha kuwa na amani, inchi iliweza nchi zao zilienda kuzorota zaidi. Tusiweze kujichochea sisi wenyewe, kwa sababu kuna mwisho wa mambo kama haya. Najua kuna mambo mengi ambayo yanahusishwa hususan na yale matakwa ya wananchi. Ningelipenda kusema na sisi wa Kenya kwa njia ya unyenyekevu kwamba tupatie hii serikali muda, kwa sababu serikali hata haijafikisha miaka 2 tangu iweze kuingia mamlakani. Tumpatie mheshimiwa rais nafasi. Kama ilikuwa ni mambo ya utendakazi, basi ana nafasi nzuri zaidi ya kuteua baraza lingine la mawaziri kulingana na matakwa ya Wakenya, ambalo litakuwa ni baraza jumuishi. Kwa hiyo tumpatie hilo nafasi, kwa sababu amesikia, na yeye mwenyewe ni msikivu na ni mpenda amani, na ambaye anataka sote tuweze kufikia ile ruwaza ya the better plan ambayo amesema. Kwa hiyo kwa machache na marefu, wacha nisome.